Maandiko yanasema ni mwanzo tena mwisho, tunaomba ukaanze pamoja nasi na ukamalize pamoja nasi. Kila mmoja aseme amen. Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi ukiwa unaketi. Mpigie Yesu makofi mengine ukiwa unaketi hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie makofi mengi wa waimbaji wanaposhuka. Amen. Mungu awabariki sana. Nasema tena Mungu awabariki sana. Shika jirani yako mkono, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Kwa sauti nzuri kabisa, ukiwa unatabasamu katika sura yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Amen. Mungu awabariki sana. Asubuhi ya leo penda tujifunze mambo mawili matatu kwa ajili ya Mungu, lakini kwa ajili ya maisha yetu sisi, na naamini itakuwa baraka kubwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujifunze kuhusu ahadi. Tusema ahadi. Ahadi. Nikwambie tu asubuhi ya leo, vile unavyoongea ndivyo ambavyo Mungu anafungua maisha yako pia. Kwa hiyo unavyoongea jaribu kunijibisha, na itakuwa baraka sana katika maisha yetu sisi sote. Bwana Yesu asifiwe tena. Sema ahadi. Sasa hizi ahadi, kuna ahadi za namna nyingi. Kuna ahadi za wanadamu. Unaweza ukapewa ahadi na mama yako, unaweza ukapewa ahadi na mjomba wako, shangazi yako, lakini pia kuna ahadi za kaka, lakini pia kuna ahadi zingine zinazoenda mbali ambazo mtu amjuani au mfahamiani, lakini kutokana na kitu ambacho mnataka kuingia makubaliano nacho nyinyi kama watu wawili au watatu au watano au kundi, vile ambavyo mnakuwa mmejipangia wenyewe, mnajikuta mnaingia katika ahadi hata kama hamjuani au mfahamiani, kwa sababu ya kuweza kutimiza lile lengo ambalo limewafanya nyinyi kuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmenielewa hapo? Nisikie makofi kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya. Sasa ahadi haitaki kama ahadi. Ahadi ili iwe na manufaa kwenye maisha ya mwanadamu ni lazima igeuke ije kwenye uhalisia, ili ule uhalisia wa ahadi uweze kubadilisha maisha yako. Kama mtu ameahidi atakupatia shilingi 10,000, katika moyo wako utapata tumaini, lakini lile tumaini haliwezi kukusaidia endapo kama hautoipata ile shilingi 10,000, kama hatokupatia ile shilingi 10,000. Ahadi yoyote unayopewa ili iweze kuwa na manufaa kwenye maisha yako haitaki kubaki kama ahadi, inatakiwa itimizwe ahadi. Kile kilichotimizwa ndicho kinachoitwa baraka juu ya maisha yako. Najua una ahadi nyingi katika maisha yako, umeahidiwa na watu wengi, labda hazijatimia. Nikwambie tu asubuhi ya leo, neema ya Mungu iko hapa kwa ajili ya kuhakikisha ahadi zako zote zinatimia katika jina la Yesu. Mtu anayeamini ampigie Mungu makofi mengine mengi. Sasa kama nilivyokwisha kukwambia, ahadi ili iwe na manufaa kwenye maisha ya mwanadamu lazima itimie. Lazima kile ambacho umeahidiwa uweze kupewa, uweze kupatiwa. Sasa unaweza ukaahidiwa na baba yako mzazi, lakini anaweza asitimize ile ahadi ambayo amekuahidi. Unaweza ukaahidiwa ahadi na mama yako mzazi, lakini anaweza asitimize ile ahadi ambayo amekuahidi. Wakati mwingine si kwa sababu hapendi kutimiza ile ahadi ambayo alikupa. Wakati mwingine si kwa sababu hataki kukupatia kile alichokuahidi. Inaweza ikatokea changamoto ikamfanya asiweze kutimiza ile ahadi. Mfano, amekuahidi kwamba wewe utasoma, nitahakikisha mpaka utafika chuo kikuu, mpaka utachoka mwenyewe. Lakini baba yako huyo anapoongea, wakati huo alikuwa anafanya kazi, kaajiriwa serikalini, au anafanya biashara zake zinaenda vizuri. Lakini baada ya miaka kadhaa kwenda, ukiwa bado uko shuleni, umefika form 1, baba yako akayumba kiuchumi. Si kwamba hataki kutimiza ahadi aliyokuahidi, ila ni kwa sababu ameshayumba kiuchumi, maana yake hawezi tena kukusaidia kutimiza ile ahadi aliyoweka katika maisha yako. Sasa inabidi ujifunze kwenye maisha yako, si kila mtu ambaye hajatimiza ahadi kwenye maisha yako amependa. Wakati mwingine watu wanatuahidi vitu wakiwa wana moyo mmoja, wakiwa na nia nzuri, wakiwa na upendo na wakimaanisha ndani mioyo yao, lakini changamoto ambazo wanapitia huenda sisi hatujui zinawafanya wasiweze kutimiza hizo ahadi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno la Mungu linatuambia tu na upendo. Hakikisha kama kuna mtu kakuahidi kitu,
Katika maombi yako hakikisha unamwombea na yeye pia, kwa sababu watu wanapitia vitu ambavyo hujui. Watu wanapitia changamoto ambazo huwezi kuzijua. Si kila mtu anaweza akafungua kinywa chake kukwambia mimi napitia hichi, napitia hichi, napitia hichi. Wakati mwingine mtu anapitia magumu, lakini ananyamaza, anaamua kufa nayo mwenyewe pamoja na Mungu wake. Kwa kama mtu kakuahidi kitu, hakikisha katika maombi yako pia unamweka na yeye pia kwenye maombi kwa Mwenyezi Mungu, ili Mungu ahakikishe anamweka salama kwa ajili aweze kutimiza ahadi ile aliyokuahidi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivyo kwa sababu asilimia kubwa sisi wanadamu tuko vizuri kwenye kulaumu, na kila mwanadamu ni mwalimu kwa mwanadamu mwenzie. Tunapenda kufundisha wanadamu wenzetu. Yaani mimi nipo vizuri sana kumwangalia kaka pale nikamfundisha, kujifanya mimi ni mwalimu kwenye maisha yake, kumfundisha kitu ambacho mimi mwenyewe siwezi kukifanya, mimi mwenyewe siwezi kukitenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye maisha yako tupunguza kuwa judgmental, kuwahukumu watu kwa kile ambacho wamekuahidi alafu hawajatimiza. Hakuna kitu kibaya kama kumhukumu mtu ambaye hujui kwa nini kafanya hilo jambo. Ndio maana unamhitaji Mungu kwenye maisha yako ili akusaidie kila kitu ambacho umeahidiwa kwenye maisha yako kiweze kutimiza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sio kwa mwanadamu mwenyewe. Kwa sababu anayekuahidi hana nguvu ya kukulipa, hana nguvu ya kukupatia, hana nguvu ya kukupa chochote kile kama Mungu hajatia nguvu yake. Ndio maana unahitaji kumwombea yule ambaye amekuahidi. Awe ni mzazi wako amekuahidi atakupatia kitu fulani. Katika maombi yako usiku, usishangilie tu mimi nimeahidiwa, kwa sababu katika ahadi adui naye pia anasikia ile ahadi unaoahidiwa wewe. Anahakikisha anaweka ugumu, kwa sababu ana vita na wewe ili usiweze kuipata ile ahadi ambayo umeahidiwa. Kwa omba usiku, muombe na yeye pia aliyekuahidi. Usishangilie tu ahadi, kwa sababu ahadi isipotimia hakuna faida ya wewe kuahidiwa. Wangapi umenielewa hapo? Ningesikia makofi mengine ingekuwa baraka sana ndani ya nyumba ya Mungu. Sasa siku moja changamoto unazopitia na matatizo unayopitia yatakuja kuisha, alafu utamkumbuka Mungu wako na utafahamu ya kwamba kila kitu kilichotokea katika maisha yako ilikuwa ni kwa sababu, ilikuwa ni sababu, kulikuwa kuna sababu kwa nini kimetokea. Hata yale yaliyokuumiza zaidi, hata kile ambacho ulikihesabu kama laana kwenye maisha yako, utakuja kufahamu kwamba kilitokea kwa sababu. Halafu utakuja kushangaa ukiwa unajitazama baada ya kuvuka pale, utajiona umekuwa mtu mpya, kwa sababu Mungu aliamua kukupitisha katika hilo jaribu alilokupitisha wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwanadamu asipopitishwa katika machungu ana tabia ya kurelax. Mungu ili akupeleke viwango vingine, akubadilishie maisha yako, ni lazima akuletee maumivu ya kukutoa sehemu ambayo uliipenda zaidi. Ile sehemu ambayo uliipenda zaidi ukitolewa, hata kama ilikuwa inakuharibu kwenye maisha yako, ilikuwa inaharibu system ya maisha yako, utaumia, kwa sababu kuna vitu ulikuwa unavipenda pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anajua unachokihitaji na ambacho unastahili kukipata kwenye maisha yako. Kwa hiyo anajua sehemu gani ya kukuumiza kwa ajili ya faraja ya mbele. Kwa hiyo atatengeneza njia ya namna yoyote, hata kama utalia machozi ya damu, lakini Mungu bado ataendelea na mpango wake ili ahakikishe faraja yako ya mbele inakuwa haina kikomo. Ningesikia makofi mengi kwa Yesu Kristo ingekuwa ni vyema. Kwa hiyo wanadamu wengi wanapenda kulalamika, wanapenda kucomplain, lakini kulalamika bila kuchukua hatua hakuwezi kubadilisha maisha yako. Utabaki pale pale bila kupiga hatua, utabaki na cycle ile ile ya watu wale wale na maumivu yale yale, halafu maisha yako yataendelea kushuka chini. Punguza kulalamika kwenye maisha yako. Mwaka 2025 changamoto inapotokea, muombe Mungu akupatie mlango sehemu nyingine kama amefunga mlango mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ana milango zaidi ya 10,000 kwa ajili ya changamoto yako moja. Kwa ukifungwa mlango wa kushoto, jua kuna mlango kulia kaufungua kwa ajili yako. Kama sio kulia, upo mlango mbele kaufungua kwa ajili yako. Kama sio mbele, upo mlango hata juu, atatengeneza ngazi, wewe utapanda mpaka ufikie mlango wako, kwa sababu mipango ya Mungu kwa mwanadamu hakuna mtu anaweza kuizuia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. 2026 ishi maisha yako tofauti. Acha kulalamika, kwa sababu kulalamika hakujawahi kumsaidia mwanadamu hata siku moja. Hakuna mtu alisaidiwa kwa kulalamika. Mtu alisaidiwa na maisha yake akapiga hatua baada ya yeye kuamua. Na huu ni mwaka wa maamuzi, kwa lazima uwe na maamuzi magumu kwenye maisha yako. Kila jambo linalotokea, hata kama linakuumiza namna gani, jua Mungu hakutaka liwe hivyo, atakuandalia jambo lingine, na in fact ameliandaa tayari. Shida ni kwamba wewe hautaki kuona kwa sababu moja, mwanadamu
anavyoenda kwa Mungu kumuomba, ana shida, ana changamoto, tayari tunaendaga na majibu yetu. Mungu anatakiwa nijibu kwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Unamwomba Mungu lakini una expect tayari Mungu anatakiwa nijibu kwa namna hii. Mawazo yako sio sawa na mawazo ya Mungu. Njia zako sio sawa na njia za Mwenyezi Mungu. Kwa unavyomwomba Mungu jambo, hata kujibu kwa njia zako unazozijua wewe. Wakati mwingine unaweza ukamuomba Mungu akutoe katika machungu akupeleke katika furaha, lakini njia atakayoitumia sio njia ya furaha kukupeleka katika furaha. Atatumia njia ya uchungu ile ile ili kukupeleka katika furaha, lakini wewe lazima uwe na upeo huo, uelewe kwamba huyu ni Mungu. Wanadamu wachache wanaweza kubali hilo swala. Ana mtazamo wake na njia yake. Mungu anatakiwa anijibu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Si kila njia ya uchungu, si kila njia ya maumivu ni njia ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mungu anatumia njia ya uchungu kukushape ili ukifika kule usije ukabadilika, utambue kwamba aliyenitoa kule ni Mungu. Kama niliweza kuvuka hapa, watoto wangu wataweza kuvuka pale siku nyingine wakija kunililia kwa changamoto ambayo nilipitia mimi. Kama mimi niliachwa lakini Mungu akanipitisha katika njia hii nikaweza kufika, mtoto wangu akiachwa nitakuwa na ushuhuda wa kumshuhudia kwamba yupo Mungu anayesaidiaga watu, yupo Mungu anayesimamaga na watu, yupo Mungu anayetufutaga machozi, yupo Mungu anayetupatia njia sehemu kusipokuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa upendo, lakini ana njia tofauti za kutufikisha katika nchi yetu ya ahadi. Mimi nilipotazama nikahisi kwa mawazo yangu Mungu hakupaswa kufanya vile. Nilitazama stori ya wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa kwenda katika nchi ya ahadi. Walikuwa Misri wanaishi katika mateso. Mungu akamwambia Musa wachukue watoto wake, wana wa Mungu, wapeleke katika nchi ya ahadi, nchi yenye asali na maziwa. Nikategemea watatoka, watafika. Bwana Yesu asifiwe. Hawatopitia tena maumivu na machungu, hawatopitia tena mateso, hawatolia tena. Lakini unajua story inavyokuambia, walipita katika jangwa lenye nge, walipitia mateso, changamoto nyingine ziliendelea kama kawaida. Wangapi wanakubaliana na mimi hapo? Walipitia mateso na maumivu kama kawaida. Kuna wengine walikufa jangwani, hawakufika katika nchi ya ahadi. Nilitegemea Mungu kama ananipenda, Mungu kama ananihurumia, Mungu kama kweli kasikia kilio changu, ananitoa katika nyumba ya utumwa, ananipeleka katika nyumba yangu, nifike. Mungu ana uwezo na mamlaka ya kufanya kila kitu, nifike tu. Haya, nishafika katika nchi ya ahadi. Nafika, nakutana na maziwa, nakutana na asali, naanza kula. Wangapi wanatamani iwe hivyo? Lakini nakwambia Mungu hatatumia hiyo njia. Kuna njia ataitumia mpaka ufike kwenye hiyo nchi ya ahadi, mpaka ufike kwenye nchi yako ya ahadi. Mungu hata kufikisha tu chwa, ana uwezo wa kukufanya hivyo ukafika chwa, lakini utafika, hautoelewa umuhimu wa maisha, hautoelewa umuhimu wa Mungu. Mungu anakushepu kwanza katika jangwa. Hapo ulipo sasa hivi, hayo unayopitia, upo katika jangwa, lakini nchi ya ahadi lazima utafika. Endelea kuwa mtiifu kwa Mungu, endelea kumwamini Mungu, endelea kumwomba Mungu wako, endelea kufanya ibada. Mungu atakufikisha katika nchi yako ya ahadi. Nchi yako ya ahadi utafika tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa nataka tujifundishe ile somo la ahadi, lakini tutatoka katika kitabu cha Walumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 33. Tafadhali, Walumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 33. Tokea hapo Walumi sura ya 8. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie sauti yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Twende mbele. Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Endelea. Ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini, na naomba tusikilizane hapa kwa makini, na wewe unasoma. Inasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Turudishe pale tena. Mimi nakushauri kama unasomanga Biblia, hakikisha unaposoma Biblia yako neno lako la mwisho kuja kumalizia liwage hilo hapo. Walumi 8:37. Lakini katika mambo hayo yote, unajitaja mwenyewe, kwa sababu kila kitu kinachotokea kwenye maisha ya mwanadamu ni ule ukiri unaokiri mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hivyo kwa sababu mimi nimenisaidia. Mimi nilikuwa niko chuo nikikuhadisia mambo nilikuwa napitia na leo nitokea, hauwezi kuamini, lakini Mungu alinivusha kwa sababu ya hili andiko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika mambo hayo yote unajitaja, mimi fulani nitashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyenipenda.
Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi mengine mengi. Tuendelee. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo, tuendelee, wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Imeishia hapo. Yarudisha pale 37. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Tumpigie Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Sasa nilichokuwa nataka nikufundishe kuhusu ahadi kinatokea hapa. Tunatokea wapi? Hapa. Sasa nisikilize, nikufundisha kitu kizuri sana. Nilikuwa nakwambia ahadi nyingi mbalimbali ambazo nimekufundisha, lakini nilisijakwambia kuhusu ahadi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu peke yake ndio anayeweza kutuhaidi sisi wanadamu, kutupatia ahadi na pia akaitimiza bila kuwa na mashaka, bila kuwa na changamoto yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila kitu kinachotokea katika maisha ya mwanadamu ni ahadi ambayo Mungu alikwisha kuiahidi. Unaona jinsi ulivyokaa, jinsi unavyohema, jinsi unavyotazama hivi. Mungu alishaahidi. Mungu alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na tumfanye mtu kwa nini? Kwa mfano wetu. Ili akafanyaje? Akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, si ndio? Wanyama wote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotembea ni ahadi. Kwa kila kitu unachoishi nacho hapa ni ahadi ya Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo ahadi ya Mungu peke yake ndiyo ahadi isiyoweza kubatilika. Mwanadamu anaweza kukupa ahadi hiyo isiitimize ikabadilika, lakini ahadi ya Mungu peke yake ndiyo ahadi ambayo haiwezi kubadilika. Amen. Na kila kitu unachokiomba kwa Mungu, kila kitu unachokihitaji, Bwana Yesu asifiwe, lazima utakipata. Si kwa sababu tu wewe unataka, kwa sababu ni ahadi ya Mungu. Hatufanikiwi, hatubarikiwi, hatupokei, hatupewi kwa sababu tunahitaji tu. Tunapata vitu vyote hivyo kwa sababu ni ahadi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni ahadi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Kama ni ahadi, maana yake lazima ataitimiza. Kama sio leo, ataitimiza kesho. Oh, yes. Kama sio kesho, atatimiza kesho kutwa. Amen. Kama sio mwaka huu, atatimiza mwaka ujao. Amen. Kila tunachokihitaji, kila mwanadamu anachokihitaji kwenye maisha yake atakipata kwa sababu ni ahadi. Usilie, punguza machozi, punguza kulalamikia watu, punguza kuwalaumu watu, kwa sababu hata kama ukiwalaumu mara 1000 hawana nguvu ya kutimiza ahadi zao juu ya maisha yako isipokuwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndio mwenye uwezo wa kutimiza kila ahadi kwenye maisha ya mwanadamu. Kile unachokihitaji leo ni ahadi ya Mungu, lazima atakupatia, kwa sababu alisema utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mjini. Kama uko mjini, jua ipo baraka yako, kwa sababu ni ahadi ya Mungu. Amen. Umekuja mjini kutafuta, ndio. Kilichokutoa kijijini ukaja mjini ni kutafuta, ndio, sawa, hakuna shida. Lakini pamoja na kwamba umekuja hapa kwa lengo la kutafuta, utapata si kwa sababu tu ulikuja, utapata kwa sababu ni ahadi ya Mungu. Alisema utabarikiwa mjini pia. Oh yes. Ukibaki kijijini, si unalima kwa sababu unataka kupata tu, si unapambana kwa sababu unataka upate mazao, utapata kwa sababu Mungu alisema hata kijijini pia atakubariki. Amen. Kwa hiyo tunabarikiwa, tunapokea, tunapewa na Mungu, si kwa sababu tuna uhitaji. Tunapewa kwa sababu ni ahadi za Mungu katika maisha yetu sisi wanadamu, sisi kama watoto wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilikwambia ahadi isipotimia inakuwa ni bure, haiwezi kukusaidia. Ahadi ili msaidie mwanadamu inabidi itimie. Mungu atatimiza ahadi zake katika maisha yetu siku ya leo. Napokea. Mungu atatimiza ahadi katika maisha yako siku ya leo. Napokea. Mtu anayeamini aseme napokea yenye nguvu. Haleluya. Napokea. Sasa kwenye maisha yako, kwenye maisha ya mwanadamu, kuna wakati tutapoteza ahadi zetu, si kwa kutokuzipata, kwa kucheleweshwa. Shetani ana njia za kumcheleweshea mtu kupokea ahadi yake, lakini hana uwezo wa kuichukua ile ahadi asiweze kuipokea yule mtu. Shetani hawezi kuzuia usipokee ahadi yako, ila ana uwezo wa kuchelewesha. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu mtoa ahadi ni Mungu, sio mwanadamu. Aliyekuahidia kwamba maisha yako yatakuwa ni maisha bora, maisha mazuri, utafanikiwa, sio mwanadamu, ni Mungu. Kwa hiyo Mungu ndo kashikilia ahadi ya mwanadamu. Mungu ndo kashikilia ahadi zako. Mungu ndo kashika uhai wako kwenye mikono yake. Kwa kama Mungu ndo mwenye ahadi zako, shetani hawezi kuzichukua hizo ahadi. Naomba simama hapa nikuonyeshe mfano mzuri sana uweze kuona utofauti wa kucheleweshewa ahadi
na utofauti wa kutokupata ahadi, kwamba mtu kaenda kuchukua ahadi zako. Mtu anakuambia tuombe Mungu kwa sababu shetani ana uwezo wa kwenda kuchukua ahadi yako akaificha mfukoni. Shetani hawezi kuficha ahadi yako mfukoni. Shetani hawezi kuchukua ahadi yako, atakucheleweshea kwa sababu hana uwezo, hana nguvu ya kwenda kuichukua, kwa sababu ilipo ni sehemu ambayo yeye hawezi kufika. Anaweza kufika ni wewe peke yako na Yesu Kristo aliye ndani yako. Mtu mmoja anayeamini aseme amina. Amina. Haleluya. Simama hapo. Tupige makofi unapokuja hapo. Simama hapo katikati. Sasa okay. Alafu sasa mfano unaokupigia utakubali kweli? Hata nikupigie kama shetani au nijifanye mimi ya shetani, utakubali? Au nitakuwa na kunenea? Anasema shetani labda yeye huyu hataki, basi kaweka nitakuwa shetani. Tupige makofi mengi sana. Chukua yale maji pale, maji. Hata kama sio yako chukua, tumpatie. Sasa huyu hapa ni mwanadamu. Huyu hapa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kashika ahadi zako, kashika ahadi za mwanadamu. Mungu ndo kakuahidi maisha bora hapa duniani, kakuahidi ulinzi hapa duniani. Yale yote unayoyahitaji na yale ambayo bado hujaanza kumwomba Mungu, Mungu kakuahidi yote. Utakuwa na maisha safi, maisha mazuri hapa duniani. Yoyote anayemwamini Mungu ataishi maisha ya utauwa hapa duniani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kakuahidi, anazo ahadi zako, kazishikilia. Mungu kashika ahadi za mwanadamu kwenye mikono yake. Uhai wako pia upo kwenye mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu ahadi anazo yeye, shetani anaweza vipi kuchelewesha ahadi za mwanadamu kwenye maisha yake? Kwa sababu shetani kama ana uwezo wa kuchelewesha, lazima kuwa kuna njia anayoitumia, na hiyo njia ndiyo mwanadamu anatakiwa aidhibiti, ili shetani asiweze kuweza kumcheleweshea ahadi zake kwenye maisha yake. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi ndo shetani, mimi ndo Mr. Devil. Bwana Yesu asifiwe. Nipige makofi. Haleluya. Sasa kwa sababu mimi ni shetani, mimi nitakachokifanya ili wasizipate zile ahadi, nitafanya kitu kimoja kwake, sio kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hazuii baraka za mwanadamu, kwa sababu anaenda moja kwa moja kwa Mungu. Anakuja anasimama hapa, anakwambia hapana, hutakuja kuchukua ahadi zako, hutakuja kuchukua baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Anachofanya ni kitu kimoja, kwa sababu hawezi kumfikia Mungu, kwa sababu Mungu ni nuru, yeye ni giza. Nuru na giza havichangamani, haviwezi kukaa pamoja, lazima moja itashindwa, na kitakachoshindwa kwenye nuru na giza ni giza litashindwa, kwa sababu nuru siku zote huaga inang'aa kupita giza. Nuru ikiingia, giza linakimbia. Oh, yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake hawezi kufika shetani kwa Mungu, kwa sababu Mungu ni nuru tayari. Mungu kajitosheleza. Mungu ndiye aliyemuumba shetani, ndiye aliyemtengeneza shetani. Mungu anajua kuamka kama shetani analalaga, anajua hadi muda wake na saa yake ya kuamka, kwa sababu yeye ndiye aliyempa nguvu ya kuamka na kulala. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nguvu yoyote aliyokuwa nayo shetani kaitoa kwa Mungu, kwa sababu shetani hajajiumba, shetani hajajitengeneza, shetani kaumbwa. Aliyemuumba ndiye Mungu aliyeshika ahadi za mwanadamu. Maana yake shetani hana mamlaka, hana nguvu kumzidi Mungu aliyemuumba. Oh, yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nisikie makofi mengi kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Sasa kwa sababu hawezi kufika huku akaja kuchukua baraka yako, anachokifanya kitu kimoja, anakuja kwako wewe, kwa sababu ana uwezo wa kukufikia. Are we together, people of God? Kwa sababu ana uwezo wa kukufikia mwanadamu, anakuja kwako. Anachokuja kufanya kwako, kwa sababu nikikwambia anakuja kwako, sawa. Ukijiangalia sasa utasema shetani karibu maisha yangu. Huje kumuona? Ushakumwona shetani? Do you know how he looks like? Tunasikia shetani ni mwanaume, lakini unamjua jinsi alivyo? Ni mweupe au mweusi? Anavaaga suti, anavaaga mtandio? Sijui. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sijui mimi anafananaje. That's not my business. Biashara yangu sio kujua shetani anafananaje. Biashara yangu ni kujua kwamba ipo chini ya miguu yangu na hataki kunyanyuka aje juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kutaka kumjua jinsi alivyo, maana yake unataka unyanyue mguu wako umwangalie, na ukinyanyua mguu wako lazima atasimama, na akisimama ataharibu maisha yako. Watu wengi wako busy kutafuta changamoto na shida, wanashindwa kutafuta solution za kutibu changamoto walizokuwa nazo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usiwe busy duniani kutafuta matatizo, vitu vinavyoleta matatizo kwenye maisha yako, watu wanaotoa furaha kwenye maisha yako, watu wanaokutolea amani kwenye maisha yako. Usiwe busy kuwatafuta hao, kuangalia hao, kutaka kwenda kubishana nao. Kuwa busy kutafuta watu ambao watakupa furaha na amani kwenye maisha yako. Amen. Kuwa busy kutafuta solution za matatizo yako, acha kuwa busy kuyatafuta matatizo ili useme kwamba mimi nina nguvu ya kupambana, naweza mimi pia nikapambana. Msinione mimi ni mnyonge. Mimi ni mlokole lakini pia najiweza. Yes, mnajiweza sasa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa mfano, mimi naweza nikampiga huyu, sio kiukweli kweli, kiuongo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naweza nikampiga huyu. Tuwekane hapa ngumi tuanze kupigana. Labda mimi nitakuwa na uwezo wa kumpiga kweli kweli. Lakini nikimpiga, nini kinachotokezea? Nitashangilia na watu, kampiga. Alafu
ana nguvu, alafu tunatafuta validation kwa watu ambao watusaidii. Mwanadamu hata kama akikuvalue hawezi kukusaidia kitu. Acha Mungu akuvalue. Acha Mungu avalue uwepo wako hapa duniani. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wanatafuta kujulikana na watu ambao wakusaidii. Acha sifa za kijinga ambazo zikusaidie. Usimpige mtu kwa sababu unataka kujionyesha kwa watu una nguvu, kwa sababu akifa utaenda jela kama kawaida, na waliokuwa wanakushangilia hawatakuja kukutoa jela. Watakucheka, wasema yule naye pia anapenda maugomvi. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaweka ngumi hivi, mtu anakuambia J3, na wewe unasema kweli mimi ni J3. Unampiga mtu anakufa. Akishakufa waliokuwa wanasema J3 wanageuka, wanaanza kusema huyu jamani mkorofi sana, hata hivyo ana deserve kwenda. Yule pale polisi wakija wanakuonyeshia wenyewe. Mwanadamu ni mtu wa kugeuka muda wote, anakubadilika muda wote. Bwana Yesu asifiwe. So shetani hawezi kwenda kwa Mungu kuchukua baraka yako. Anachofanya ni kitu kimoja, ili ahadi yako ichelewe, anakuja kwako. Anaingiaje? Haji kwako akwambii Hamidu, mimi nimekuja nataka nicheleweshe baraka zako, njoo huko tupige story. Hakwambii hivyo kwa sababu hujawahi kumuona, hampigi story. Shetani ni roho, anachofanya anaingia kwenye mawazo yako, kwa sababu anasema ana nguvu ya kuingia katika mawazo yetu, katika fikira zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ni mtu ambaye anampenda Mungu. Mungu simama pale pale, usije tulia hapo. Sasa huyu anampenda Mungu, ni mtu wa kanisani, anampenda Mungu, anapenda kusali, anamwabudu Mungu vizuri, ahadi yake iko kule. The more anapozidi kumwabudu Mungu, the more anapomtegemea Mungu, the more anapokuwa anamwaza Mungu, the more anakuwa yuko bended na Mungu, yuko pamoja na Mungu, ndipo anaposogelea ahadi yake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapokuja kanisani hivi, unapokuwa committed kwa Mungu, unapokuwa unasali, unafanya ibada kila siku, ndivyo unaposogelea ahadi zako kwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Unapompenda Mungu kwa moyo wako mmoja, ndivyo unaposogelea ahadi zako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi yako ndio hapa unaisogelea, kwa sababu kila siku unakuja kwa IPM wewe. Kila siku unasali, kila siku unapambana, unasema Mungu siwezi nikakuacha, Mungu wewe ni kila kitu. Wewe ndo sababu ya mimi kuishi. Wewe ndo namba moja kwenye maisha yangu. Unakaribia hapa hivi, shetani anaingiza wazo, huyu ana mpenzi anamwacha. The moment akishaachwa na mpenzi, mawazo yake yanabadilika. Hata angalia huku lazima atageuka. Kwanza kumtafuta mpenzi wake aliyemuumiza. Ni ukweli sio kweli? Ni kweli. Nimpigie Bwana Yesu makofi mengine mengi. Oh yes. Kwa shetani anachelewesha ahadi zako, si kwa sababu anaenda kwa Mungu moja kwa moja kuja kuichukua zawadi ahadi yako. Haji moja kwa moja kuchukua ahadi yako na kusema mimi ninayo. Shetani hana ahadi, hana baraka yako. Hajashikilia baraka yako wala ahadi yako hana. Iko kwa Mungu pale pale. Shida ni wewe haufikagi kwa Mungu, kwa sababu ukikaribia kufika anaingiza wazo. Ukishaumizwa na mpenzi wako kishakuacha, mna watoto 3. Wewe utakuwa na uchungu. Ukishakuwa na uchungu, ukiumia, akili yako haitomwaza tena Mungu, akili yako itamwaza mke wako. Ndio pale ulishakaribia kufika hapa, ni Jumapili inayofuata uje uchukue baraka yako, uje uchukue mabilioni yako, uje uione baraka yako live macho kwa macho. Tayari ushaanza kurudi kuja kumfuata mke wako, kumtafuta mke wako sasa. Utafuta ile changamoto inayokuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mtu ananielewa hapo? Makofi mengine kwa Mungu angekuwa mengi zaidi. Hallelujah. Yes. Sasa angalia hatua alizopiga na pale alipokuwa mwanzo. Alikuwa kishafika. He was so very close kuja kuchukua baraka yake. Lakini ona hatua alizopiga. Shetani anajua namna ya kucheza na akili zako. Katika jina la Yesu, Jumapili leo, Mungu asaidie shetani asikuone na usiingie kwenye mtego wake katika jina la Yesu. Napokea. Sasa kwa sababu kesha kuvuta hadi huku, mnaombana msamaha, mnarudiana. Familia isharudi, ishakuwa settled. Bwana Yesu asifiwe. Unasema namrudia tena Mungu. Mungu hakuwa wa kwanza, ulikuwa una stress wewe, ukilala unamwaza mpenzi wako, kisha ondoka. Kitanda kikubwa, si ndio? Ongeza sauti, si ndio? Ndio. Kitanda kikubwa, uelewi. Mungu hutaki kusikia Biblia. IPM anakuja, usitaki kwenda kwenye kikao cha wanaume. Mimi mke wangu kaniacha, sisikii kitu. Sasa pale kwa sababu umegeukia huku, akisharudi unakuwa na amani. Unaanza kwenda kwa IPM tena. Unakuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Unamweka Mungu anakuwa wa kwanza kwenye maisha yako. Unaendelea kusali kama kawaida. Unaendelea kumuomba Mungu kama kawaida. Maana yake unaanza kuisogelea tena ahadi yako kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau wewe ni engineer, umetoka kwenye matatizo ya familia. Unakaribia hapa kwenye ahadi yako. Pap. Hii hapa unataka kuishika. Wewe ulikuwa na deal, unataka upatiwe contract. Wanakucancel. Wakisha kucancel, akili yako yote inageuka tena. Unaanza kuwaza dili langu lile, kwa nini limecancel, na watoto watakuwa ni walipie ada. Nitawapata wapi pesa, natakiwa nikalipe kodi ya nyumba. Unaanza tena kurudi kwenda kulitafuta ile dili lingine kwa ajili ya familia yako iweze kusimama. Automatically ni ngumu wewe kuifikia ahadi yako kwa Mungu. Kwa shetani anajua namna gani ya kukucheleweshea ahadi yako kwa namna hiyo, kwa mtindo huo, kwa staili hiyo. Lakini haji kwa Mungu moja kwa moja akaichukua baraka yako hivi akaishikilia, kwa sababu hana mamlaka ya kumfikia Mungu wako. Baraka yako ipo kwa Mungu mpaka leo unavyokuambia, lakini ni wewe bado hujajua namna gani ya kufika
kwa sababu shetani anajua njia ya kutumia kukuchelewesha wewe kufika katika ahadi zako. Mwache Mungu awe namba moja kwenye maisha yako ili ufikie ahadi zako. Haijalishi nini kinatokea kwenye maisha yako. Haijalishi unaumia namna gani. Usimwache Mungu, endelea kumfuata Mungu. Mwache Mungu awe namba moja kwenye maisha yako. Umeachwa, umekimbiwa, endelea kumfuata Mungu, kwa sababu Mungu anajua ana njia nyingi za kumrudisha yule mtu ambaye ni sahihi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hilo dini linokuumiza kichwa, hiyo biashara inayokupa changamoto, umevunjiwa nyumba yako, hiyo nyumba kama Mungu alikupatia, ana njia ya kukupatia 10 nyingine bora zaidi ya ile ya kwanza. Ukiendelea kumwangania tu Mungu wako ukaacha kurudi nyuma, Mungu atakupatia nyumba nyingine. Haleluya. Amen. Haleluya. Hivyo ndivyo alivyofanya Ayubu. Hakugeuka nyuma, japokuwa alipitia changamoto ambazo hakuna mwanadamu yote ashapitia duniani. Bwana Yesu asifiwe. Alipoteza kila kitu unachokijua bora na cha thamani kwenye maisha ya mwanadamu. Alipoteza kila kitu, lakini Ayubu hakugeuka. Aliendelea kusonga mbele. Alifikia ahadi ya Mungu kwa kuifikia. Hivi ukitoa tu sauti yako leo kidogo, itakuwa baraka sana kwangu. Aliifikia baraka yake kuifikia. Kwa nini? Kwa sababu hakugeuka. Nani leo ataachwa asigeuke? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mzee una miaka mingapi? 54. Miaka 54. Mimi najua umenipita umri mkubwa sana, si ndio? Mimi atakuwa nilie na mapenzi, sio wewe, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Nipige makofi basi, haleluya. Mimi tukiangalia hapa umri wetu, umri wake na wa kwangu, huyu ni kama babangu kabisa. Mimi nikimkuta huyu mzee ndo babangu, mkuta analia kwa ajili ya mapenzi, mama yako ananitesa sana, sielewi. Nitashangaa sana. Lakini nitashangaa kwa sababu mimi sijui nini anachojisikia ndani ya moyo wake. Naamini mimi ndio natakiwa niwe nakimbizana mapenzi, niwe naumizwa sasa hivi ndio nasema, kwa nini mimi nimeachika? Kwa nini nimeachwa? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini mtu kama huyu hataki kulia. Lakini leo hii siombei ya kuacha. Shika maji mwenyewe. Mama akikuacha sasa hivi, akili yako utakuwa unakuja hapo, utaconcentrate tu. Kidogo utachanganyikiwa. Umeelewa nilichokuwa nakutolea mfano sasa? Amen. Hiyo ni taratibu, ni tamaduni ya mwanadamu. Akipoteza kitu chake cha muhimu, kitu chake cha thamani kwenye maisha yake, lazima atachanganyikiwa, akili yake itafocus kule. Shetani anajua vitu vyako vya umuhimu. Shetani anajua vitu ambavyo vinakuumiza, vinakuchanganya, unapovipenda, unapovivalue. Kwa anachojua, nikigusa hivyo vitu, huyu mtu nitamtoa kwenye leli, nitamtoa kwenye mstari wa kumfuata Mungu wake. Na nikimtoa kwenye mstari wa kumfuata Mungu wake, maana yake hivi alivyo navyo hatavipataga tena, na kile ambacho Mungu alikuwa kamwandalia hatokifikia na hatokipata kwenye maisha yake. Usikae kwenye mtego wa shetani, kwa sababu shetani anajua unachokihitaji zaidi ya vile ambavyo unavyojua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Thamani yako na kitu chako cha msingi cha muhimu iwe ni Mungu kwanza. Nakwambia utaona maisha yako yanabadilika pakubwa sana. Amen. Mtu mmoja aseme napokea katika jina. Napokea. Sema napokea katika jina la Yesu. Napokea katika. Sema napokea katika jina la Yesu. Napokea. Haleluya. Amen. Haleluya. Sasa asante. The moment huyu hapa kesha geuka kwa Mungu, anakuja anasali vizuri. Sasa hivi kesha koma. Ndio ile mfano nilikuwa nakupigia. Kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako kinatokea kwa sababu. Siku moja utakuja kupita kwenye mapito unayopitia leo. Halafu utamkumbuka Mungu wako na utatambua ya kwamba kila unachopitia kwenye maisha yako, kila changamoto unayopitia ilitokea kwa sababu Mungu alikuwa anataka kukutengeneza, kuona je, hata kama nitakiondoa hichi kwenye maisha yako, bado utaendelea kunitegemea mimi? Bado utaendelea kunifuata mimi? Bado utaendelea kuniona mimi kama ndo chaguo namba 1 kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kila kitu ulichokuwa nacho kinaweza kikaondoka, lakini Mungu anajua kwa nini kakupitisha kwenye hiyo njia. Kama kaufunga huo mlango wewe kupoteza mali zote kama Ayubu, jua atafungua mlango mwingine kwa ajili ya kuingiza mali nyingine zaidi ya zile za mwanzo. Amen. Endapo utaendelea kumwamini Mungu wako, kumwabudu Mungu wako na kumpenda kwa moyo wako mmoja. Haleluya. Amen. Ahadi za Mungu lazima zitatimia kwenye maisha ya mwanadamu endapo mwanadamu mwenyewe ataamua kuwa committed na huyo Mungu ambaye anasema anamwabudu. Ni ngumu sana kumwabudu Mungu ambaye hauko committed naye. Changamoto yetu, asilimia kubwa watu wengi tunakuja kanisani, lakini tunakuja kwa sababu ya ahadi za Mungu. Hatupo kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Usisimame kwenye ahadi za Mungu, simama kwa Mungu anayetoa ahadi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukisimama kwenye ahadi pekee yake, ahadi inaweza ikacheleweshwa. Lakini ukisimama kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu upo na Mungu mwenyewe, nani anaweza kuja kuichelewesha hapo? Je, ni dhiki? Hapana. Je, ni adha? Hapana. Je, ni mauti?
Hapana. Je, ni uchungu? Hapana. Je, ni mtu kukuwekea kisu shingoni? Hapana. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyekupenda. Endapo utaungana na yule aliyekupenda mkaa kitu kimoja bila kuwa na mtu anayewatenganisha nyinyi, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kitu kimoja na Mungu wako. Lakini ili hii ahadi iweze kutimia kwenye maisha yako, ni lazima uwe kitu kimoja na Mungu. Wewe chunguza maisha yako. Kwa nini leo hayafanikiwi? Kwa nini hayasongi mbele? Kwa nini unapiga hatua mbele nyingi zaidi ya 10, unarudi zaidi ya 20 nyuma? Wakati mwingine sio anayekuloga. Adui mkubwa, mtu anayekuloga, mchawi wa kwanza wa maisha ya mwanadamu, wa maisha yako wewe, mchawi wako wa kwanza ni mawazo yako mwenyewe. Ni akili yako mwenyewe. Vile unavyotazamia mambo, jinsi unavyoyachukulia mambo, jinsi ambavyo unayapokea mambo na kuyafanyia kazi. Ukiyafanyia kazi vibaya, utatoka kwenye mstari wa Mungu, alafu hautaonaga baraka za Mungu kwenye maisha yako. Mpigie Bwana Yesu makofi mengine mengi. Tupige makofi mengi sana. Tupige makofi mengine mengi tafadhali. Ongeza makofi kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya. Sasa mimi nikiwa namaliza, nakwambia neno hili la mwisho. Kwa andiko tulilolisoma hapo, hizo zote ni ahadi za Mungu. Hakuna kinachoweza kututenga na upendo wa Mungu. Yes. Lakini ili hii ahadi iweze kutimia, ni lazima wewe uwe kitu kimoja na Mungu wako. Umpende Mungu wako kwa moyo wako mmoja, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kufanikiwa kwenye maisha yako ni lazima. Mwanadamu kufanikiwa kwenye maisha yake ni lazima. Hiyo ni ahadi ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu yoyote yule. Maisha yote unaoishi nayo sasa hivi, najua yapo maisha yako, hayo sio ya kwako. Namna gani ya kuyafikia? Ni kuwa karibu na Mungu aliyekuahidi, aliyekwambia atakupatia baraka zote hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Nipigie makofi mimi kwanza, alafu tupige makofi kwa ajili ya Mungu aliye hai. Ukiwa unasimama hapo, simama hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Tumpigie Mungu makofi mengi na karibu sana waimbaji. Waimbaji karibuni sana. Waimbaji karibuni sana. Tupigie makofi mengine mengi. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono namna hii kama una amani asubuhi ya leo. Amen. Wangapi wanatambua Bwana Yesu ni mwema? Haleluya. Amen. Cheza kidogo kwa Yesu namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia tena Bwana Yesu. Haleluya. Shangilia tena Bwana Yesu. Haleluya. Amen. Turn the music. Wamama nisikie vigelegele kwa Yesu.
zako za milele. Wema, wema, Mungu mwema, Bwana fadhili zako za milele. Wema, wema, Mungu mwema, Bwana fadhili zako za milele. Wema, wema, Mungu mwema, Bwana fadhili zako za milele. Everybody go sing. Unaweza. Oh, ita Bwana ye. Oh, unaweza. Unaweza kufanya zaidi hapo Bwana.
Alafu tuseme anaweza Yesu oni mshindi Yesu weka mkono wako juu namna hii watu everybody Pigia Bwana Yesu makofi, haleluya.